Aikaria itoraria emukaya kaunti ni ya Kakamega matigeto na shuria nyige o domwe na kimako dhudha wa mwanake wa okuru wa miaka 18 kuraga ithe urianu wa okuru wa miaka 20 na omwena ajira ya kumudharikira na ishebe mariko omushi. Kurerikana mwanake oyo norio kurikanite ta Duncan Sifuna aratafanirie giko giki thutha wake kuingira mushie kwao kuri arakorire ithe akirugana kwambiriria jikanirio ya miario igie kura kwa shiringi 700 kuria aramutharikire na ishebe na thutha ucio gucoka gwithara. Eme huyo mtoto anakuanga machachari. Sasa bila amefikia hapa si amefanya kwa machachari kwa kijana mwenye alikufa baba yake mdogo. Akamkata, akamfunja mguu. So, ni usuni. Kurigana na ikari ya itura rere, kuogerereka gwashi koishi kumanete na uhudhiri wa dawa shia kurefia, hamwe na johi jekirire mikana, gukumakiuga hoge shia wadhani ni shigodere ire wira iniwashio. Huyu kijana ni mdogo sana, anatumia bangi, anatumia pombe. Serikali yenye tuko nayo. Wameruhusu tuko na bangi inauziwa kila mahali. Awashiki area yetu Yesume ya yote general imeharibika. Kugina kuwa mwena wa Adiriva County ni ya Machakos, maafidharu hogero dhudhuri onyitanirini na maafidhaa forithi ni mabeketeo dhudhuri ya dhudhawara giri area otukukura gotuko wago kiomuthi. Akihura detoeno mukode kamada wa forithi sub-county ni Adiriva ya Mohuro Mirejoki ni ugete kina yaya mashokire guithara na idoitiga neteshia dhitima odumwe na johi ya muiga na otoikaine. The robbers or the attackers gained entry by destroying the fence behind the premise where they gained entry and they began attacking the victims. Joki ni ugete ni magathite mikanda yao ya gwethana na arĩa matabanĩtie ya juraga noishi unyitanirini na maafitha kumaruhongeini rwa DCI. Victims who have been fatally injured have been taken to the mortuary while the two injured are still receiving medication in an hospital within Adiriva South. So far we are carrying on with the investigations. We have also engaged experts who will help us unravel the incident. Hadwini Hakameme TV, jetagwa gathoni wanganga.